kumekuwa na changamoto ya baadhi ya wapangaji kutokulipa kodi kwa wakati. Pengine kwa hapa Arusha mmejipangaje kupitia jengo hili? Ya kupitia jengo hili kuhusiana na issue ya watu kutokuchelewa kulipa. Katika jengo hili tumekuja na mpango wa kufunga vitasa vya kisasa ambao vitasa hivyo vitakuwa vinaendana na kadri mtu anavyolipa ndivyo anavyopata access ya kuingia. Kwa maana mtu asipolipa ndani ya mwezi husika au akiwa na deni lolote, hawezi kuingia kwenye jengo au hawezi kuingia ndani paka tumpe access kutokana na hivyo kutokana na vitasa tutakavyokuwa tunavitumia. Vitasa hivi ni vya kisasa ambao vinaitwa smart lock, tutavitumia kwenye jengo hili ili kuweza kudhibiti watu kutokulipa kodi kwa wakati. Nadhani hilo litatusaidia kuweza kuhakikisha wapangaji wote wanalipa kwa wakati na pia litaongeza usalama ndani ya jengo, ndani ya nyumba ya mtu. Kwa hiyo hilo tutalitumia kwa ajili ya kuhakikisha tunakusanya kwa mapato yanapatikana kwa wakati, kodi yetu inapatikana kwa wakati ili tuweze kutimiza malengo yetu tuliyojiwekea kama mkoa. Ama kwa lugha nyingine, manake jengo hili litakuwa limesheheni mifumo mingi ya tehama. Ni sahihi kabisa, kutakuwa kuna mifumo hiyo na pia mifumo ya kamera kwa jengo zima itakuwepo pia. Mtazamaji, tunaendelea kuangalia mradi huu ambao umetoa fursa nyingi za ajira. Na hii ni kufuatia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuiwezesha TBA na TBA kuanzisha miradi hii ambapo Watanzania wamepata fursa za ajira. Tunaye hapa mmoja kati ya Watanzania ambao wamepata ajira. Karibu sana bwana. Asante sana. Naona una furaha kweli kweli kuhusiana na ajira ambayo umeipata hapa. Eh, ni kweli, ni kweli. Mama ametuweka juu sana. Na hisi kama sio kutuweka juu, basi ametupeleka Yerusalemu. Yerusalemu, tukisema Yerusalemu ni Israeli. Kwa sababu wanasema wanaupiga mwingi, lakini mimi nasema sio mwingi tu, ni zaidi ya mwingi, kwa sababu ametupa ajira hapa TBA. Vijana ndio hao wanapiga kazi kila kona. Ukiangalia vijana wanafanya kazi, kuna rangi, kuna masoni, kuna carpenter, kuna plumbing, kuna welding. Kwa kweli fedha zinaonekana ziko kwenye mzunguko mkubwa sana. Kuna ujuzi hata umepata kupitia miradi hii? Kwa kweli TBA ni kama chuo pia. TBA ni kama chuo. Yaani ukiachilia labda kwa vijana ambao tumeingia hapa tuna ujuzi wetu, bado humu kuna wengine wanaendelea kupata fursa za kuendelea kuwa mafundi mbalimbali. Kwa kweli mimi nashukuru sana TBA, pia rais aendelee na moyo huo ili tupate ajira vizuri vijana.